Wacha waseme, wacha waseme unavaa kaunda, wewe ni wa Ruto. Wacha waseme Ruto, designer wa Ruto ni kazini yako. Wacha waseme ukivaa kaunda. Na ukivaa kaunda mambo ni ngapi? Mambo ni matatu. Edo uvae kaunda usimame hivi. Usimame hivi. Ama, useme ama na mna gani my friend. Mambo ni matatu. Kaunda nakuambia uendelee tu kuvaa suti. Unavaa suti, unakosa pambo kwa jeneza. Kaunda uweze weka kwa jeneza.